Mfahamu Rais Muammar Gaddafi na kisa cha shukrani ya punda ni mateke. Mwandaji wa makala haya ni Dennis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar underscore TZ1. Vya bure huondoa akili ni methali ya Waha wa Kigoma, inaelezea yaliyomkuta Muammar Gaddafi wa Libya na watu wake aliowapa kila kitu, halafu wakamuua kama kibaka na kumzika kusikujulikana. Waafrika tukalia kumpoteza Masiha, wazungu wakashangilia kumpoteza mfadhili wa magaidi duniani. Walimuita Mad Dog kwa sababu ya gwaridi aliyowachezesha kwa miaka 40 ya utawala wake. Aliapa kuwatafuna mabeberu popote walikujificha, akaja kutafunwa na wale aliowalisha na kusaza. Tangu Libya ipate uhuru ile tarehe 24 Desemba mwaka 1951, wenyeji walibakia kuchunga mbuzi na ngamia, huku wageni wakichimba mafuta na kwenda kujenga Ulaya na Marekani. Yani wazungu walikunywa mafuta, wenyeji wakanywa harufu yake. Bora sisi babu zetu waliambulia shanga, dhahabu ikaondoka kuliko hao walioambulia harufu ya mafuta. Kwanza mafuta ni hatari kwa afya, lakini shanga ni kiburudisho cha mwili sana bwana. Kuzaliwa kwa Gaddafi katika mwaka na mwezi usiojulikana ilikuwa ni ukombozi wa Libya na watu wake. Huyu bwana alizaliwa katika kabila la watu wasiojua kusoma na kuandika, hadi kushindwa kurekodi kumbukumbu za kuzaliwa kwake. Kuna wanaosema Gaddafi alizaliwa mwaka 1940, wengine 41, wengine 43, na wengine wanasema alizaliwa kabla ya mwaka 1940. Anyway, nadhani la msingi hapa, Gaddafi alizaliwa kuwatia adabu wazungu. Gaddafi alivyoanza kujua mema na mabaya, wazazi wake walimpeleka shule. Alitembea kilomita 20 kufika shule. Enzi hizo hakuna daladala, ingawa alitembea juu ya ardhi yenye utajiri wa kuweza kumnunulia ndege. Ilibidi aishi msikitini siku za shule, na weekend aliyorudi nyumbani kuchunga mbuzi. Zamani watoto wakitoka shule walichunga mbuzi, siku hizi wanachunga remote za television full kukatumika. Matokeo yake kibinti kinaolewa hakijui hata kusonga ugali, lakini kinamkomalia mume wake wapike na kuosha vyombo kwa zamu. Eti ni haki sawa. Haki sawa bongo? Wenzako wanapigania kusaidia waume zao kusaka pesa wale maisha, wewe unapambana kumwadhibu mume aoshe vyombo. Wewe endelea bwana, lakini kumbuka kule nyumba ndogo hakuna vya hivyo. Shuleni Gaddafi alikuwa paswa kichwa kama ilivyo kawaida ya watoto majinias. Mwaka 1961 aliendesha maandamano kupinga uamuzi wa Syria kujitoa kwenye umoja wa nchi za Kiarabu uliowasisiwa na Gamal Nasser. Adhabu aliyopewa Gaddafi ilikuwa kutimuliwa Gaba yeye na wazazi wake na kukimbilia mji wa Misrata. Gaddafi alimkubali sana Rais Nasser Gamal wa Misri kwa sababu ya itikadi zake za kimapinduzi. Gamal ndo mwasisi wa yale mapinduzi ya Misri yaliyomtimua madarakani mfalme Faruk ile mwaka 1952. Muda wote Gaddafi alifuatilia hotuba zake na kusoma sana kitabu chake cha falsafa mapinduzi. Kitabu hicho kilieleza hatua za kufanikisha mapinduzi, na kweli Gaddafi akapindua nchi. Hapo ndo nikakubaliana na ule usemi wa you are what you read, kwamba ukipenda kusoma vitabu vya mahaba ni uwe lazima ya kuwe. Ukipenda kusoma vitabu vya kijambazi jambazi lazima uwe jambazi, lakini ukisoma vitabu vya kuwa tajiri huitajiri. Hapo sijajua kuna nini hapo. Gaddafi akiwa Misrata, watu walimshauri ajiunge na vyama vya siasa. Akakataa kwa sababu aliamini vyama vya siasa husababisha utengano, na wakati yeye aliamini katika umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwetu ukijua kuropoka tu unaingia kwenye siasa na kusema wazee wamekutuma kagombee. Matokeo yake ndo haya, nchi kujawa na siasa wanaosifia panapohitaji ukosoaji na kukosoa panapohitaji sifa, ili wale bure CCM na kulala Chadema. It's a shame on them. Gaddafi bwana, pamoja na utukutu wake wote kichwani zilikwemo bwana, alifaulu mitihani na kuchaguliwa chuo kikuu cha Libya Benghazi kusomea masomo ya historia, lakini akapiga chini na kujiunga na jeshi. Anasema historia ilimpotezea muda. Nadhani ilikuwa kama historia yetu, furu kumezeshana majimaji wao, kwa sababu Afrika yote ni moja. Gaddafi aliamini kwa mtoto wa mchunga mbuzi kama yeye ni kwa kupitia jeshi tu ndo angeweza kuchomoka. Uzuri wa jeshi, kama una nguvu na akili lazima utoboe, lakini ukiwa na nguvu nyingi akili nukta, sikushauri kwenda huko, maana majeshi siku hizi yamekaa kisomi zaidi.
wale maafande nyigu waliopiga kwata mpaka ardhi kupasuka hawapo tena. Akiwa jeshini, Gaddafi aligoma kujifunza Kiingereza kwa sababu kilifundishwa na wazungu waliozingua mafuta yao. Yani alimkataa shetani na mambo yake yote. Wakati Gaddafi alikiona Kiingereza udhalilishaji, sisi tunakiona Kiingereza kama prestige vile. Bila kugonga maneno ya kizungu tutajuaje kama umesoma mpaka na mbwa wako? Lugha zetu tunazita vernacular. Jamaa yangu yeye alikataa chaneli zote za Kiswahili na kuacha zile za Kiingereza ili watoto wake wajifunze Kiingereza. Matokeo yake watoto wote wanaongea na kula kama katuni. Umeona mambo hayo? Chuki ya Gaddafi kwa wazungu ilianza tangu moja mataifa utangaze kuanzisha taifa la Israel kwenye ardhi ya Waarabu na kupelekea vita kubwa kati ya Wapalestina na Waarabu mwaka 1948 ambayo inaendelea mpaka sasa. Hebu fikiria, wakati huo Gaddafi ana miaka 7. Anakumbuka mambo ya msingi na maile. Sisi huku mtoto wa umri huo anakumbuka speed ile bodaboda ikimpeleka shule, akipigwa baridi na matusi ya mwalimu kwamba mtoto asitie pua shuleni kama hajalipa ada. Wazazi full kukenua, eti na wao wanasomesha English medium kwa usafiri hatari kwa afya mtoto. Kweli iga utese wanao. Mwaka 1966, Gaddafi alikwenda Uingereza kwa mafunzo zaidi ya kijeshi. Huko Uingereza akawa kituko mitaa ya London kutokana na pamba zake. Alipiga rubega kudumisha utamaduni wa Afrika kama mimi Masai bwana. Huyu bwana aliipenda Afrika kwa dhati. Na wakati wengi wetu tunauchukia Uafrika, na ingekuwa inawezekana tukaumbwa upya katika muonekano mwingine, bila shaka tungechagua kuwa wazungu. Siku hizi fashion ni mawigi kichwani, tena ya gharama kubwa yanayonunuliwa hata na mtu asiyejua mlo ujao utatoka wapi. Mzungu bandia, na hilo ndio muhimu kuliko chakula. Mzungu bandia au mzungu kichaa? Leo nafunguka povu ruksa. Gaddafi hakuwa na hizo mambo. Gaddafi alitoka Ulaya ameiva kama mcharo. Septemba 1 mwaka 1969 akampindua mfalme Idris akiwa zake Biriki kulabata. Katika mapinduzi yale hakumwaga damu hata ya mende. Wazalendo tukayaita White Revolution, yeye akaita Jerusalem Revolution. Wale wababe wa dunia, yani Ufaransa, Italia, UK, US na USSR, wakatuma salamu za pongezi na kumwahidi ushirikiano. Gaddafi akawaambia, kwendeni zenu huko. Mahusiano gani ya mwenye mali kula nyasi na mgeni kula mkate na siagi? Kwanza ondoeni ngome zenu za kijeshi kwenye ardhi yetu takatifu kabla sijawatafuna. Waingereza wakaondoka Machi na Marekani Juni mwaka uliofuata. Akawatimua Waitaliano walioishi Libya utadhani kwao. Halafu akamuhonga waziri mkuu wa visiwa vya Malta kuzuia majeshi ya NATO kutumia ardhi yao. Kama kawaida yao na mapinduzi wakikamata nchi huja na marufuku za kutosha. Alipiga marufuku maandamano, vyama vya siasa, vyama vya wafanyakazi na vyombo vya habari pia. Hapo kwenye vyombo vya habari ni kawaida kwa utawala wowote wenye mashaka. Akapiga marufuku unyanyasaji wa wanawake, marufuku kabila, marufuku kutumia lugha tofauti na Kiarabu, marufuku mtu kumiliki nyumba zaidi ya moja, na kodi za nyumba kupunguzwa kwa 30% mpaka 40%, marufuku kujilimbikizia pesa bank, marufuku makanisa nchini, marufuku vilabu vya pombe na night clubs, marufuku kutembea nusu uchi. Hapo kwenye gambe hapo kuna njamba zitakuwa zilia manchese. Marufuku kupandisha bei za vitu hovyo kama wanavyofanya kwenye baza siku hizi siku ya live band. Fulu kukata ujerojero mpaka bukubuku eti unalipia live band, na makampuni ya bia yapo tu. Nasema hivi, hiki ni kiburi. Ni kiburi cha hali ya juu sana. Baada ya hizo marufuku akaingia kujenga uchumi wa nchi uliovurugwa na mfalme Idris. Oktoba mwaka 1969 akayabana makampuni ya uchimbaji mafuta kulipa kodi. Ndani ya mwaka mmoja tu akakusanya bilioni moja. Kijana chini ya miaka 30 anajenga uchumi wa nchi, wakati nchi nyingine kijana umri huo anazaa panyarudi bwana. Gaddafi akasema, tulieni enyi kizazi kilichoishi kwenye umaskini wa kunuka ndani ya utajiri wa kutupa. Mbona mtaona mengi? Nyie kaeni mkawa kula tu, maana mliliwa mno. Mwaka 1970 akaanzisha sera za utaifishaji wa makampuni ya mafuta. Alianza na British Petroleum, halafu kwa makampuni mengine yaliosalia na yale ambayo yaliokusudia kuchimba mafuta Libya, yalipewa sharti la 51% hisa zao
kuipa serikali ya Libya. Hii ikapelekea kukua kwa pato la mwaka kutoka dola bilioni 3.8 walioikuta mpaka dola bilioni 13.7 mwaka 1974 na kupaa hadi dola bilioni 24.5 mwaka 1979. Wastani wa pato la wananchi kwa mwaka likafikia dola 8170 kutoka dola 40 mwaka 1951. Wakawapiga bao mpaka nchi zilizoendelea wakiwemo UK na Italia. Akapandisha mishahara kwa 200%. Wafanyakazi wakasema huyu sasa ndo mwanaume wa shoka. Sio kutuletea habari za uchumi kukua magazetini, halafu kelele nyingi bila utekelezaji. Wananchi wote milioni 5 wa Libya enzi hizo wakaanza kuishi kama binadamu. Nyumba bure, matibabu bure, elimu bure, umeme na maji bure kabisa. Mahari kwa waliotaka kuoa walilipiwa na kupewa vimilioni kadhaa vya kuanzia maisha. Wahuni na wasimbe wakapungua mjini. Wanawake walijifungua walidaka mpaka milioni 10 za kutunzia vichanga. Panyarodi wakapungua sana. Si unajua maskini wengi huza panyarodi eh? Haya tuyaache. Lakini babu kubwa akatoa mikopo bila riba na habari za watu kufa kwa madeni zikaisha. Ukiagiza gari serikali ililipa 50%. Kuendesha mkweche labda upinde mwenyewe. Maisha Libya yakawa raha mustare sana. Wa Libya wakamuita Gaddafi Masiha. Wa Marekani wakamuita Emadidog. Unaona mchanganyiko huo. Kama mlevi tu siku ya harusi, yeye atapiga Serengeti za bure za kutosha. Safari, Balimi, vyote 22 vitajuana huko kutumboni. Haya mambo haya, wazee wa kupiga gambe wananipata. Kwa wingi wa pesa za mafuta, wa Libya wakatenda mema na mabaya kama unavyojua tena. Pesa inaweza kufanya lolote. Bwana Mateso wa Mbinga anasema kama huna pesa hata dhambi huwezi kutenda. Eti utaibaje mke wa mtu na wakati huna pesa? Mateso wa Mbinga bwana, hivi yeye hajui kama vitu vya kuiba si wake za watu eh? Oh, hey, utaoteshewa gono la uchawi ushindwe kupona. Shauri zako. Gaddafi hakutumia pesa kuiba wake za watu. Alitumia pesa kubadilisha jangwa kwa msitu watu wa kalima na kuvuna vya kutosha. Akabadili mafuta kwa pesa. Akawalipa waliomaliza vyuo vikuu mishahara mpaka pale walipopata kazi za maana. Sio zile kazi za graduate engineer kwenda kulima matikiti eti ni kazi ya maana. Siku hizi wanaita ujasiriamali. Ujasiriamali au ujasiri wazimu. Gaddafi alikuwa mtu mwema kama Reginald Mengo Tanzania. Hakula peke yake. Ninaamini huko peponi kapumzika kwa amani full mizingo. Sheikh Pozeo anakuambia Uislamu raha. Huko peponi kwa mtu maskini kabisa anapewa mizingo 40. Sasa tajiri kama Gaddafi sipati picha kapewa mingapi. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atuingize peponi inshallah. Katika utawala wake Gaddafi, aliwainua wanawake kuanzia mtaani mpaka ikulu. Ndio waliomlinda. Kikosi chake kiliundwa na warembo zaidi ya 40. Kiliitwa Amazon Bodyguards. Nyumbu wakasema ni hawala zake. Ati huwa anawabaka kila siku. Hivi kwa cheo cha urais unahitaji kubaka? Yani Afrika bwana, hata ukimpa mwanamke kaukuka wilaya wanasema hawala yako. Akipandishwa cheo kahongwa. Akidrive kahongwa. Akijenga kahongwa. Akiolewa na mzee kama babu yake wanasema kafuata pesa na wakati mapenzi ni kipofu. Hivi enyi warembo, siku ile mlivyokutana na shetani kule mitaa ya Eden, mlifanyaje? Maana kila mkiinuliwa anawavuta sketi. Gaddafi alitekeleza sera ya mtu ni afya kwa vitendo. Mpaka mwaka 1978 aliongeza idadi ya madaktari kutoka 700 mpaka zaidi ya 3000. Alijenga nusu ya hospitali zilizokuwepo kila mahali tena zenye dawa. Alitokomeza mpaka malaria nchini, ugonjwa unaoua sana kuliko ukimwi. Waliopewa rufaa ya ngambo, Gaddafi aligharamia. Hakusubiri mgonjwa kudhalilika mitaani, akiomba achangiwe kwa kuonyesha anachoumwa, na wakati magonjwa mengine ni siri. Umaskini bwana, unatubagua kuanzia kuzaliwa mpaka kuzikwa. Maskini akienda hospitalini, anapimwa minyoo halafu anaambiwa aongeze lishe, na hasa nyama na maziwa. Tajiri akienda hospitalini, anapimwa presha na kuambiwa apunguze nyama. Katika mambo ya msingi kweli Gaddafi alikuwa dikteta. Ni kama Madingo wa zamani. Mtoto kizingua ulikula bakora za nguvu on the spot. Nakumbuka sisi tulimuita baba yetu Mjerumani. Kwa jinsi alivyotukazia pale tulipozingua. Lakini hatukumuua. Badala yake tuliyafuata maelekezo yake na leo tunajilisha.
Gonga cheers kama na wewe baba yako alikuwa Mjerumani na leo unakula kwako. Gaddafi akiona unajipendekeza kwa wazungu alikuchapa, na pale uliponekana kuwapinga alikusapoti. Siku ile Idi Amini amwapigisha magoti wazungu, Gaddafi alifurahi sana na kumwagia mihela ya kutosha. Akalewa halafu akatuvamia. Tukampiga kipigo cha mbwa koko pamoja na Gaddafi kumpa askari 2500. Gaddafi akajilaumu kwa kitendo kile cha Amini kuivamia Tanzania. Nyerere kamwambia usikonde, lakini next time usilete wanafunzi tena. Nyerere bwana, yani askari wa mwenzako na waita wanafunzi? Bora ungewaita mgambo walao. Hili jeshi la Generali Sarakikia, Twalipo, Msuguri, Kiaro, Mboma, Waitara, Mwamunyange na Mabeo linatisha kama radi za Mbamba Bay. Wazungu ukiwa mtu wa kupigania haki zako wanakuita gaidi. Kwetu mpigania haki anaitwa mchochezi. Lugha kama hizi hazikuyafurahisha masikio ya Gaddafi. Ndio maana walioitwa magaidi yeye aliwaita freedom fighters. Akawapa support ya kumpiga mkoloni kama alivyofanya Kibango wa Tanzania. Zamani tulisoma vitabu vya kibabe sana. Siku hizi tunasoma vitabu laini laini kama urojo. Mtu anamaliza shule hajui uzalendo ni nini. Sana sana anahimizwa akaibe. Na asipoiba jamii inamuona mjinga. Hivi unajua hata Nelson Mandela aliwaitwa gaidi? Ni kwa sababu tu ANC yake ilifadhiliwa na Gaddafi. Hata ile mwaka 1997 amekaribishwa na Gaddafi kwenda Libya, wa Marekani walimmaindi kumtembelea gaidi. Unajua Mandela aliwajibuje? Aliwaambia, "How can you have the arrogance to dictate us who our friend should be?" Hawa wazee na wakubali mpaka na umwa. Mandela na Gaddafi, hebu agizeni nyama choma huku mbinguni kwa bili ya Nyerere. Rais Anwar Sadat wa Misri alivyokubali kusaini mkataba wa amani na Israel kwenye ile vita ya Yom Kippur mwaka 1973, badala ya kuendeleza kuzichapa, Gaddafi alimaini balaa. Akamwambia, "Sadat, hufai kuwa rais wewe. Inabidi tukupindue tu, hakuna namna." Rais Gafari wa Sudani akajifanya kiherere kumkingia kifua Sadat. Gaddafi akamwambia, "Na wewe upinduliwe tu, kibaraka mkubwa kabisa." April 6 mwaka 1986, Gafar akiwa Marekani kuomba msaada alipinduliwa. Wakati huo Sadat alishapigwa shaba tangu mwaka 1981 akikagua gwaride. Gaddafi akawapongeza wauaji. Hii dunia bwana. Gaddafi naye alipokufa, Omar al-Bashir aliyepinduliwa hivi juzi kati akamshukuru Mungu kwa zawadi ya kifo cha Gaddafi. Lo, kusema ukweli, Gaddafi alitisha kama njaa ya masika, kipindi ambacho hata ugali wa bila mboga ni mtambala. Hivi unajua hata Yasser Arafat, yule shujaa aliyeanguka kwa ndege mara mbili na kupona, lakini akaja kufa kwa kiharusi alifadhiliwa na Gaddafi kwa pigo la Israel. Ajali za Arafat zimenikumbusha tukio watoto. Kaka yangu alipanda juu ya muembe akagongwa na nyibu kichwani. Dada akamwambia, "Ulikosea, ungefunika kichwa." Dada akafunika kichwa, akapanda juu ya muembe. Nyigo wakampa kipigo cha mbwa koko. Akagongwa puani, watu tukacheka. "Njia zangu si njia zenu," asema Bwana. Amina. Waarabu walimshinda tabia Gaddafi. Akatamani kuwagawa kwa bure. Mwaka 1998 alisema, "I have no more time to lose talking to Arabs. I'm turning back to realism. The Arab world is finished. Africa is paradise." Kamanda kaleta akili zake kubwa Afrika. Wale wahenga, mtakumbuka ilivyokuwa ghali kupiga simu Afrika. Yaani dakika moja tu pesa zimeliwa. Halafu mtu anaongea haraka haraka utafikiri chereani ili tu simu isikatike hajamaliza. Enzi hizo tulikumbukana kwa barua. Yote hii ni kwa sababu Afrika hatukuwa na satellite yetu. Tulitumia ya Ulaya ambayo bili yake ilikuwa dola milioni 500 kwa mwaka. Tulizilipa Ulaya. Halafu cha kushangaza, bei ya satellite moja iliuzwa milioni 400 tu. Lakini Afrika yote ilitushinda kwa sababu hatukuwa na sauti ya pamoja. Tulisubiri kupewa sadaka. Gaddafi akasema Afrika itakombolewa na sisi wenyewe. Akaweka dola milioni 500 mezani. Africa Development Bank ikatupia dola milioni 50. Na West African Development Bank ikamwaga dola milioni 27. Na Desemba 26 mwaka 2007, Afrika ikapata satellite yake. Wazungu wakaumia kupoteza dola milioni 500. Afrika tukashangilia kuokoa dola milioni 500. Wahenga wakasema kufa kufaana. Afrika tukaanza kushuhudia makampuni ya simu kuzaliwa kama uyoga.
FM radio zikaanza kurindima Afrika na Madisha TV kusambaa mpaka vijijini. Kwa mara ya kwanza, mwanakijiji wa Viwawa Songwe akatazama mieleka ya John Cena akilitwanga Big Show. Afrika ikafunguka kutoka kwenye cave mithili ya kipofu kaona jua. Alipoweka mawasiliano sawa, akaelekeza nguvu, pesa na akili zake katika ujenzi wa taasisi za kifedha. Gaddafi akatenga dola bilioni 30 ili kumalizia miradi hiyo mikubwa ya kifedha iliyoanza, lakini Obama akazitaifisha hizo pesa. Miradi ikafa kifo cha mende. Lengo la Gaddafi ilikuwa mwaka 2011 Africa Monetary Fund, ambayo makao yake makuu yangekuwa Yaounde na African Central Bank ingefunguliwa huko Abuja, Nigeria. Wazungu kuona hivyo wakamtafuna Gaddafi haraka haraka kama karanga za diamond. Ili Afrika iweze kufanikiwa, tuna kila sababu ya kumwangamiza Kora au tuite mzungu. Wakati wana wa Israel wanaelekea Kanaani kutoka Misri, kuna Mwisraeli aliitwa Kora. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kupinga safari ya Musa na wana wa Israel bila Mungu kuingilia kati kumwangamiza Kora na kundi lake. Yamkini wana wa Israel mpaka leo wangekuwa hawajafika Kanaani. Mungu aliifunua ardhi ikammeza Kora. Wewe fikiria, eti kutoka Misri kwenda Israel walitumia miaka zaidi ya 40. Siku zilivyozidi kwenda, Gaddafi alianza kupata upinzani kutoka nyumbani kwamba alizitapanya pesa za nchi hovyo, na wakati uchumi wa nyumbani unayumba. Tatizo wa Libya hawakumuelewa. Gaddafi aliamini Libya haiwezi kuwa salama bila nchi zote za Kiarabu na Afrika kuungana. Mwaka 1977, wanafunzi wa vyuo vikuu na baadhi ya wanajeshi wakaendesha mgomo kuupinga utawala wa Gaddafi akawaua. February mwaka 1978, Gaddafi akagundua njama za mkuu wa usalama jeshini kutaka kumuua akapangua. Agosti mwaka 1978, mahusiano kati ya Lebanon na Libya yakavunjika, ni kwa sababu Imam Musa al-Sadri alipotelea Libya. Mwaka 1979, Marekani ikaiweka Libya kwenye orodha ya nchi zinazofadhili ugaidi duniani. Mwaka 1980 na mwaka 1982, Marekani ikaiwekea vikwazo vya kiuchumi Libya. Mwaka 1984, shambulizi la kwanza kwenye makazi ya Rais Babu Al-Azizi likafanyika. Mwaka 1984, mahusiano na UK yakavunjika baada ya askari wake mmoja kufia nje ya ubalozi wa Libya huko London. Mwaka 1986, Marekani ikarusha kombora na ikaendesha operation ya El Dorado Canyon ili wamue Gaddafi. Badala yake wakamua Hana Gaddafi, binti wa miaka 4, tena mtoto wa kiasili. Mwaka 1987, Libya ikaingia vitani na Chadi, ikapoteza askari 7,500 na vifaa vya kijeshi vyenye thamani ya dola bilioni 1.5. Kuanzia mwaka 1982 mpaka mwaka 1986, mapato ya mafuta yakashuka sana kutoka dola bilioni 21 mpaka dola bilioni 1.4. Uchumi ukaanza kudorola. Mwaka 1993, Gaddafi akanusurika kupinduliwa. September mwaka 1995, Islamists wakafanya shambulio Benghazi. Gaddafi umri umekwenda, uchumi umeyumba, kila mtu anampiga mawe, hadi wale aliowalisha na kusaza. Wazungu wanamuita Mad Dog, watu wake wanamuita dikteta. Hawamtaki tena Gaddafi. Ndugu zake wa Arabu ndo hataki kuwasikia kabisa tangu ile mwaka 1998 alivyotangaza kuachana nao. Sasa siku nilipopigia mstari kwamba Gaddafi alikuwa kichwa ni ile siku ya tukio la Septemba 11. Alijitokeza hadharani kukemea ugaidi na kuwaomba wa Libya wote kuungana na Marekani kutokomeza ugaidi. Alikuwa wa kwanza kutoa Arabia kumkamata Osama bin Laden. Mwaka 2003, Saddam Hussein wa Iraq alipopinduliwa tu, Gaddafi alibadili sera zake za nje dhidi ya wazungu. Akaanza kula nao sahani moja ili wasije kumuua kabla hajamalize ile miradi yake mikubwa ya kuiunganisha Afrika. Uingereza ikamuondolea vikwazo. Mwaka huu huu pia Gaddafi akakubali kuwajibika kwa yale mashambulizi yaliyotokea mji wa Lockerbie huko Scotland alikosoma Nyerere na kuua mamia ya watu. Gaddafi alikubali kulipa bilioni 2.7 kwa wahanga. Mwaka 2006, Marekani ikamuondolea vikwazo, na mwaka 2009, Gaddafi alitembelea Marekani kwa mara ya kwanza na kuhutubia Umoja wa Mataifa. Mwaka 2010, EU ilipatia Libya zaidi ya dola milioni 50 kuzuia wakimbizi kwenda Ulaya kuzengea maisha. Nadhani unaweza ona Gaddafi alivyokuwa smart, eh? Aliamua kutumika na kafiri atimize miradi yake Afrika.
Ndoto yake ilikuwa ni kuona USA nyingine ikizaliwa Afrika, yani United States of Africa, ili awakamate makalio wazungu lakini wakamuai. Walimuua mwaka ule ambao Africa Monetary Fund na Benki ya Afrika vingefunguliwa. Halafu wazungu walivyo washenzi, waliwatumia wa Libya kumuua rais wao. Wao walichofanya ni kumbatiza Gaddafi jina baya. Si unajua ukitaka kumuua mbwa wako unampa jina baya? Wakasema Gaddafi ni dikteta. Gaddafi anabaka walinzi wake. Gaddafi anafaidi utajiri wa mafuta peke yake. Gaddafi anafadhili ugaidi duniani. Jina baya la Gaddafi likaenea Afrika na duniani kote. Gaddafi akapoteza mvuto ndani na nje ya nchi. Wananchi wakaandamana kwa mgongo wa demokrasia. Tena wasiojua, Gaddafi akawaambia, "Wanawadanganya mniue, lakini kumbukeni mtalipa gharama, mtakuja juta." Oktoba 20 mwaka 2011. Gaddafi akauawa na kuzikwa kusikojulikana kwa hofu ya kaburi lake watu kulifanya mahali patakatifu. Nchi ikapata demokrasia ya watu kusema hovyo, watoto wenye mimba kuendelea na shule, demokrasia ya mashoga na wasagaji kufanya kama Sodoma na Gomora, na demokrasia ya mwenye nguvu mpishe, maskini afie mbele. Kosa aliyolifanya Gaddafi ni kutoandaa akina Gaddafi wengine wengi ili waje wavae viatu vyake baada ya mdundo wa ngoma kuisha. Hili ndilo tatizo la Afrika yote. Kiongozi anaondoka kivyake, na anaingia anaanza upya utadhani nchi iliongozwa na sungura. Furu kupigana vijembe kama wadada wa saloni. Yani wale wale walokusuka ukiondoka utasikia. Wala hataja pendeza. Wigi lenyewe kama kofia la askofu. Lo, kweli ondoka usemwe. Gaddafi alibarikiwa wake wawili na watoto nane. Mke wa kwanza Bifetie Nuri Al-Halid, ambaye waliishi naye mwaka mmoja na kumzaa Muhammad Muammar Gaddafi, ambaye walitegemea ndoa angekuwa mrithi wa Gaddafi, lakini yeye hakupenda kabisa siasa. Kwa sasa anaishi zake Omani. Kwa mke wa pili Bi Safia, ambaye walikuwa naye mpaka Gaddafi anauawa, walibarikiwa watoto saba. Kati ya watoto saba, watatu waliuawa wakati wa vita. Wengine walikimbilia Omani na mama yao. Lakini pia Gaddafi aliadapti watoto wawili, Hana na Miladi. Hana aliuawa siku Marekani wameivamia Libya. Kitambaa cheusi.